Mende ni survivor. Yeah, I can survive in the nuclear bomb. Sasa mimi ndio Mkenya wa kwanza kula mende. Na zikaranga hata saa ingine kula kamoja moja hii. Kutamu kama kumbe kumbe. Nilijaribu ya kuchemsha lakini si wanaipenda. Ya kufry ndo tamu. Naweka antibodies kwa maini na rewind mpaka kidney. Karibuni. Amwezi kula. Amwezi.